aku ada beragi Nene deri rei dia gokinya zayuni Ambwa ambwero anado bejero Kahiga kenare toriero Wero aku ada beragi Wero aku idewi toleda Amadaraita makoro abara Onyita nagwako negada dikagwe Wero aku ada goragie Nanti tahu muda. Asante, asante sana kwa hiyo nafasi. Kwa hivyo tutapata kunyenyekea kuongozwa na ndugu Ireri maombi ya saa tisa. Haya, na tuombe. Tafoma gara mutugiri ni waiso na yashwa sebrea kutoshwa gara mabida mama hawa ini mamuri yomudu nika roda utwera kule tuwera kena guo roto gisiri sama shi umote kwa kwa tishu tushulisha mele pala melemba yotu gisa mutumayeri na kina gyo leto kuhuda gira kule na kule muna makimuera Nune tele wa nigo tukwa tuina kiyo wa nigo tukwa tukwa tuina hinya wa mele na wutu nga tena doke na wako. Lagima ni tuiku ina hinya matari na kimura makimuera. No tuina kuma lagima na linki umuona kani nigo mokoe mele na kimura makimuera. Tutra maya mahida mama da keda no marawa asobu nga wendu kata cek siya nabida siya tumu. Na nika maya mano marawa ahona gya siya jiri wa itu mumu na rama wito nga siya mela mela mela. Nika tuke tena mela kumura makimuera tuke laida na halwe. Nigo wa kope na dumina madira mama mela mela makimuera. Kete gira kuma huti nigo kwa mela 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 Asante. Kwa hivyo sasa ni kipindi kingine cha saa tisa ambapo tutapata nafasi ya kusifu na pia kusikiza neno. Naona watu wamerudi wachache. Sioni Shairos. Natumai atarudi na wale wengine wanaingia na kutoka. Kwa hivyo tutaendelea. Kwa hivyo tupate nafasi ya nyimbo mpaka kipindi cha saa tisa hivi na nusu, alafu tupate fundisho kutoka kwa ndugu Ireri. Kwa hivyo Rose Karioki, shalom. Shalom. Tupate nafasi ya nyimbo sasa. Sawa. Mko leo uko peke yako ama mko na wageni wale wetu wa kutoka huko? Kuna mmoja yule wa Moro alirudi shule. Okay. Yeah. Haya, ni nafasi yenu sasa mpate nyimbo. Haya, karibuni. Niko ina forori moza karuma Forori ya wadire moza dekira Na wale kawaigire ni ukajira Nino ke wito kwe gadiga uroke Yasha nitana goko kine forori Forori ya wadire moza dekira Na wale kawaigire ni ukajira Nino ke wito kwe gadiga uroke Maidari mari andera garo gendo inde Nikuwa na tene juwe ni gagirio Deyo nera mesia na edeyo Nogu agiken, nogu agorano ya kwa ika uroka Ya shoni tana goko kinye furori Furori ule awadire undo nekira Na wali kawa ugire ni ukajira Nino ke wito
Wadakira na wane kanu gira ni gauru Nino ke wito kwe adi gauru ke Asha ni tena koko ginye porori Porori ulea wadire udodekira Na wane kawai gira ni ukatira Nino ke wito kwe adi gauru ke Shani tana goko duga biawega Duwiri la goko duga biawega Duwiri la mbara ya ruge durono Tehele liao hote Tehele liao hote bareno Bara shave ginyaga kinya furuli wasayuni Mes tana goko ginye furuli Furuli ule wadhile udodekela Na wali kawai gire ni ukatira Nino ke wito kwe adi gauroke Osana osana neka inameni Neko iwona Neka iwoni alia maga kinya furori Maulikia kota na barashi ya vendo Gere no ya mwayo ni makane gero Yasho nitana kwa ginya furori Furori alia wadhile kudodekira Na wali kawa ugire ni ukazira Nino ke wito kwe Igauruke Yasho nitana goko ginya furori Furori ulea wadhile udodekera Na wale kawa igire ni ukazira Nino ke wito kwe adinga Ke Messi do garaya na omerero edere dero gedoine shitanine azetsine shitanina keda komaga ara shanga shanga oi otsukuna mudenya nyariya Messi kitie shitanina keda komaga ara Shanga shanga oi otsuku na mudenya anyariria ria metsikitie mudenyo ria dawitsikirie shitani ni nyumire dhudha tando edaga dihogore samutumia ria warati mudenyo ria dawitsikirie shitani ni nyumire dhudha Sado edaga deogore Tamotumi yoria warosi Shaitani nakeda komaga Arai shanga shanga Oi otuko na mudenya Nyariri alia metekisie Siya wakwa dogoraya Na uli angoteni randawe Nado genjitete woko Shaitani ni edage hota Resia ya shadogoraya Toto uli angoteni randawe Chado genjitete woko Shaitani ni edage nyona Shaitani na kenda komaya Shanga, oi, otuko na mudenya, anyariria ria metsikitie, shitani nakeda komaga, arai, shanga, shanga, oi, otuko na mudenya, anyariria ria metsikitie, shitani doito damadia, oka, Okaga nigo agodoke Akonyarire mwisho korage Shaitani doito namadia Okaga nire weligeto Okaga nigo agodoke Akonohe mwisho korage Shaitani
ninakenda kumanga arai shanga shanga oi otuko na mudenya anyalilia yametekisie araukai inye mutire mukamete araura igoro shanyu menya igo gakorerero araukai araukai inye mutire mukamete araura igoro shanyu menya igo gakorerero shaitani nakenda kumanya araura shanga shanga oi Tukuna mudenya, anyalili aliambete kitie. Shaitani nakenda kumanga, araranga ya shanga shanga. Ui, utukuna mudenya, anyalili aliambete kitie. Matuko makwa, modele udeze, deo kete esha mesia. Joy venga tinya mudo kana shamba dwale karao edene inya waro mudelu kuleota na gira shana shake gweru teneria gambio na mbele inyanga kinya ya kinyago ane ya gweto ane ya shamesia ega ya ya ilele ane ya shamesia mono kia wakwa na mwambere ya wawete kia wakwa nimuyo keku ninge ironeza onandahana tamudu wade nyanya dire ende itamboe Ara keluta moyo nedo wako Itanelia wamiyo na mbele Kinyanga kinyane hakinyago Aneo gweto aneo shamesia Nagae oiga ilelela Nile igemu iga nanya Na kia sho wakwa Tuduti fedha kana dhahabu na yoti Menya maroru waka na dhena Koru moko meno na ushabio Asha mbode matiki gananyo Ailio liaga eo datoranya Gweru teneria gomio na mbele Kinyanga kinyaria kinyago Aneo gweto aneo shamesia Ega eo iga ilerela neile uke gotiake We murato wakwa Aneo aheiro roho wa mwetwa Na ugetaro zinye wa madeko Mugitagire goro kore ido siyade Tono nekwa iumo shamo ya ile Roko kumaga maudume ganie Gweru tanderia gwebio na mbele Kinyaga kinyare kinyago Aneo gweto aneo shamesia Negae oiga ilelela Neile Jerusalemu Jerelele goka Joe wega nega uruka Nega kena ikeno kinene Tanya maroro madhe na madhe Gatura nagia na kesho akwa Siga siga na tene Gweru taneria gwebio na mbele Kinyaga kinyaria kinyagwa Aneo gweto aneo shamusia Agae oiga ilele anile nyawa gutoria ni mahoya Itikia tutoi mwe ingwete Tendo shaitanya kasha gage sharia Mioyo ya nyu okerai Inyawa gutoria ni mahoya Itikia tutoi mwe ingwete Tendo shaitanya kasha gage sharia Mioyo ya nyu okerai Okerai ya mesia na tuge Dani ginyu tuza yonderele Toya tugele zenya Nawe tekyo tote utoranya Masia gela maine petero mwe
Wedani ukanga na mwanga nwege Tako ya mesia tutitarania Kira ya mesia tutaidane Kira ya mesia natuweoge Dani ginyu tutaidane Tuwe tugele inya Dawe tukio tote utaranya Ya bata kere maine narutake Adhie kuhoya tumo ni makomire Mita matoto matiga na kwa rauka Amenire meigwete Kira ya mesia na teoge Dani ginyu tuze idenerire Tuwe togerere inya Awete kia tote utaranya Shamele kie maki hodoka Lili amelile na malili amwele wake Makili gane lasha niwe jira Niwe moyo na niwe kuryuka Ukira ya mesia na tuwe uge Dani ginyu tuwe ile nere Tuwa ya tuwe gere reinya Awete kio tote utaranya Dwara hokai Nyai wela wanyune Ndele mwige Sando shaitanye Tetene kuetidia Onale mule kukikoro Kwa oseka Ukira ya mesia Na tuwe oge Ane nginyu tuwe Vanelele Tuwe Tukelele inya Awese kio Sote utora nya Ukira Shalom. Shalom, shalom, Asad. Yes, yes. Kiwe. Network yako inakatika katika, Rose. Ah, sawa, mbarikiwe kwa hiyo. Nafasi, yeah, haya, tuweze kubarikiwa pamoja. Asante sana. Naona host wetu ameingia, Brother Joseph Ndungu. Shalom. Shalom, Brother Kamau. Asante sana, umepata nafasi ya kuingia. Tumesema tusikize mafundisho ya saa tisa. Vizuri sana. Kutoka kwenyu. Okay. Naam. Asante sana. Mweze kubarikiwa sana. Mmeshiriki wapi leo? Leo tuko hapa makutano. Uh-huh. Najua mzee Ndashi. Sana babake Vivian. Kabisa. Uh-huh. Leo tunashiriki na wao hapa. Mmefanya vizuri sana kuwatembelea. Asante sana. Kwa hivyo sio mbali na mahali mnakaa. Hapana, ni karibu sana. Okay. Naam. Kwa hivyo wako karibu na West Pokot? Wako West Pokot. Okay. Kapenguri. Okay. Nasi tumeshinda vizuri, tulipata kutamatisha ratiba ya mchana. Naam. Na sasa ndio tukaingia hii ratiba ya masaa haya, ndipo tulikuwa tunaimba. Asanteni, mbarikiwe. Na sijaona Shairosi, tulikuwa pia naye asubuhi, ni kama hajarudi. Ni kama huwa rudi saa nane. Sasa tumekuwa wachache kabisa. Naam. Sasa sijui kama mtapata nafasi ya kuimba, ndio tunaimba mpaka saa tisa na nusu ili tufundishwe na ndugu Ireri. Waimbaji wako hapa. Naam. Wacha wajitayarishe, pea mwingine nafasi. Haya, hebu nimpatie H Kamau. Naam. Nafasi ya nyimbo mbili. Haya sasa. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Acha tuendelee. Haya. Tuzaidana tuko na mwae na tuka wea tuyuri oro Na thogora
Asia ni onokia, ginya toa tokia monokia. Lola mazi na to mederia, ina toa edia toka tana. Ae to yoro ni weda ni na tugi, toho ya ge toge da idanaga. Oa nokia vitu ni uragaria, ae. Paolo ne rida Timoteo e vocalia do arumani e di matage te idoreka una mazena tu mereria e ne toge dio tu katana e tu yoro ne veta ni na tugi tu hoya ge toge da idanaga Aya ne maida mamuzia e wago zoduka e kwelelia Palu moduka e korumana e toyoro niwega wa mesia Tuna maze na tumililia Tile toyeli otuka otana e toyoro niweda nina tugi Tuo ya geto geza idanaga. Ele asimio ni olirio mesia. Gore kandira maita maigana. Ake mesia kimwela kafa maita. Mbiro gomugwaja maita mugwaja. Tuna maze na tumeleria. Tere to yeli otuka otana, to yoro niwe dani no tugi, tuho ya geto geta idanaga, esi egiri orea muwano kie, ya lumirire makinya make, agwa zikira wado waro, kusaria zayo no udigate. Tuna maze na tumeriria, tile toyeri otuka otana, tu yoro niwe dani no tugi, tuho ya geto geza idanaga, kuriri kaneko ambono, tu tiga toaro mageri ine, toko hono kio tono kagio, Paolo ine maomuthenya. Tuna maze na tumeriria. Tile toyeri otuka otana. Tu yoro niwe dani no tugi. Tuho ya geto geza idanaga. Kuina rwimbo ngoce mwene hinya wothe. Yari ũhoro wa mawĩko make. Ewambire igũrũ na kĩũmba gũkũ thĩ ona indo ciothe iria itũraga kuo iri gĩtĩo na ũgooci hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciake mawĩra maithe witũ marĩa arutaga ĩ manene na ma kũgegania ĩo ũtũmaga huho ituĩke rekiake Kamwaki ũrĩa ũhene, kamwaki ũrĩa ũhene rũrũkaga, onaguo gatũma ũtuĩke atungati ake, ũtheria kawĩhumba ta nguo, riri gĩtĩo na ũgooci, hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku. Mawĩra maithe witũ marĩa arutaga ĩ manene na ma kũgegania witagĩrĩria irĩma maĩ moimĩte ciũmbe-inĩ ciake iria cia igũrũ nĩwonaga maciaro mawĩra waku akĩhonia andũ ona nyamũ Riri gĩtĩo na ũgooci hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku mawĩra maithe witũ marĩa arutaga
ni manene na makugegania ndiye idawi tu na ndeginyu itara kwere ayare banani edaine siayonyo nisiaraga itara ikainagira kuu ogeine riri etea na ugosi inyana gwikiriro ni ciaku. Maitha witu marĩa rutaga ara gĩthaka nĩho njagĩtie nyotoragĩra riri gĩtĩo na ũgoci hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciake. Mawĩra maitha witũ marĩa rutaga nĩ manene na ma kũgegania nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa rutaga othe nĩ maũgĩ mũnene ma riri wake gũtũra tene na tene. Mawĩra make akamakenera riri gĩtĩo na ũgoci hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku. Mawĩra maithe witũ marĩa rutaga nĩ manene na ma kũgegania riri gĩkeno na ũgoci hinya na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciake. Mawĩra maithe witũ marĩa rutaga nĩ manene na ma kũgegania. Asante, mbarikiwe. Asante, asante sana kwa hizo nyimbo nzuri. Sasa hebu tumpe mgeni wetu, tumpe mgeni maanake hatujakuwa naye kutoka asubuhi, ndugu Joseph Ndungu, na wale walio nao upande ule wapate nafasi ya kusifu muumba wetu. Ndugu Joseph, najua waimbaji tayari wameweka vifaa vyao tayari, ongeza sauti ili waweze kupata nafasi hiyo ya kumsifu muumba wetu. Haya, shalom. Shalom, shalom. Haya, tuko tayari. Haya. Haya, nyimbo ngapi? Mbili. Haya, sawa. Haya. Jihadharini sana nyi wa ulimwengu, kwani saa ya hukumu ikaribu. Watu watalialia kote kote, wakiomba yawe utusamehe. Jihadharini sana ewe ulimwengu, kwani saa ya hukumu ikaribu. Watu watalialia kote kote, wakiomba yawe utusamehe. Yashua, Yashua Mesia Mkombozi, uwe nami, hukumuni nisishinde na adui yule mvu shetani. Yashua, Yashua Mesia Mkombozi, uwe nami, hukumuni nisishinde na adui yule mwovu shetani. Kuja kwake Yashua Mesia kama mwewe itakuwa tu ni kwa wale waovu, bali kwa wenye akili dhahiri kutambua kuja kwake Mesia. Kuja kwake Yashua Mesia kama mwizi itakuwa tu ni kwa wale waovu, bali kwa wenye akili dhahiri
kutambua kuja kwake Mesia, Yasha, Yasha, Mesia, Mkombozi, uwe nami, hukumu nilisishinde na adui, yule mwovu shetani, Yasha, Yasha, Mesia, Mkombozi, Mkombozi, uwe nami, hukumu nisishinde na adui yule mwovu shetani. Nifikapo mji wa Yerusalemu, kwanza ni kumwona uso Mesia, aliyenifungulia minyororo ya shetani, sasa nina uzima. Nifikapo mji wa Yerusalemu, kwanza ni kumwona uso Mesia, aliyenifungulia minyororo ya shetani, sasa nina uzima. Yasha, Yasha, Mesia, Mkombozi, Mkombozi, uwe nami, hukumu nisishinde na adui yule mwovu shetani. Yasha, Yasha, Mesia, Mkombozi, Mkombozi, uwe nami, hukumu nisishinde na adui yule mwovu shetani. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Yahwe wangu, na hata kama ni shida na dhiki sitaogopa, nitamwimbia. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Yahwe wangu, hata kama ni shida na dhiki sitaogopa, nitamwimbia. Kabla kabla sijalala mautini, heri nimwimbie Yahwe wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimungoja. Yasha, kabla hata kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Yahwe wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimungoja. Yasha, wenye haki wengi wamelala, lakini mimi ninatembea, sina hata kitu cha kumpa, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wengi wamelala, lakini mimi ninatembea, sina hata kitu cha kumpa, lakini yeye ananilinda. Hata kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Yahwe wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimngoja. Yasha, nikikumbuka wazee wa kale, Ibrahimu na mitume, walipokuwa majaribuni, Yahwe aliokoa maisha yao. Nikikumbuka wazee wa kale, Ibrahimu na mitume, walipokuwa majaribuni, Yahwe aliokoa maisha yao. Na hata kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Yahwe wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimngoja. Yasha, na hata kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Yahwe wangu, hata nikilala kaburini
nilale nikimngoja Yeshua. Ah, shalom ndugu Kamau. Ah, shalom sana na huku tuwekea video hatujaona hao watu. Wengine hatujui mke wako. Haya sasa video iko hapo. Tulipata tulienda ukiwa kijana. Sasa goja niwekee video sasa. Unamjua huyo? Huyo? Eh. Mama Mariana angalie labda anamjua. Amesema hapana. Oh. Aujui mama Shiro? Najua mko kwa nyumba sasa hii kamera ioni vizuri. Oh, ni kweli ni kweli. Eh. Haya sasa. Huyo ni mama Shiro? Eh. Lakini Shiro tunamfahamu. Anajua mnamjua sana. Eh, Vivian. Eh. Eh. Aha. Haya sasa upande mwingine. Eh. Huyo mnamjua? Atoe mkono. Eh, atoe mkono tumuone. Tuna tunaona kama tunamjua lakini atakuja kututembelea huyu. Ah, lazima aje kutembea. Eh. Eh. Na ulimkaribisha online? Eh, nilimkaribisha ni vile tu haujakuwa. Okay. Lakini mama Karo, Shai Rose, hata Rose wanamtambua vyema. Okay. Hata ndugu Ireri kama ako hapo atadhibitisha hayo mambo. Okay. Eh. Ah, vizuri sana. Na mimi nimemkaribisha sasa. Sawa. Eh, hata yeye labda anijui. Eh, okay, nisijui mtajuana tu. Eh. Bwana, nadhani anakujua. Eh, labda ameniona mara moja peke yake. Mimi nakujua sana kwanza. Haya. Eh. Eh. Ah, sawa. Nasalimia mama Mediani sana. Unamuona? Ama nikuwekee video yake? Eke. Haya. Ya nione kama inaona. Sijui kama itaona. Wewe tuwekee tuone vizuri. Shalom. Ah. Ah, acha tu. Ah, ndio huyo. Eh, unapinda. Shalom, shalom. Eh, unanijua? Hapana. Ha? Yonde, ndio Mrs. Ndongo sasa. Ah. Ani vizuri hivyo. Asante, siku nyingi. Uko kukwaje? Nikwama, twashukuru. Ah. Eh. Hata sisi huko tuko salama, tunashukuru baba yetu. Nashukuru kukuona, ni siku nyingi. Hata mimi nimefurahia sana, niliacha ukiwa kasichana. Bado mimi kasichana kandongo. Hapo sawa. Ah, sasa. Anti. Haya. Eh, shalom. Eh, shalom, shalom. Eh, mimi ndio mama Vivian. Oh. Eh. Vivian tunamjua sana. Eh. Alikuja hata harusi yetu kutoka huko mbali akakuja tulifurahi sana. Okay, ni mzuri. Eh. Eh, na nyinyi nimemkaribisha hapa Kapenguria 5. Kipata nafasi tutakuja. Eh, karibuni sana. Eh, huyu mama Mariana umemjua ni nani? Sijamjua. Unajua mama Kezia kutoka Moro? Eh, mama Kezia ako wapi na ni amepotea hapa simuoni. Oh, nimefunga kamera. Fungulia kamera. Ndio huyo. Oh, eh, shalom. Shalom, shalom. Eh, unanikumbuka? Sikukumbuki vizuri. Miaka mingi Timboroa. Oh, eh.
Mbaroa mkiwa na bibi ya Nyakanyeki. O mama Mbaria. Ni kitambo sana. Kitambo, Vivian ndio tunajuana kwa ndani sana sana. Tutakuja kutembea huko siku moja baba yetu akipenda. Mko karibu sana sana. Mkuja mjionee Kapenguria. Asante. Sawa sawa. Haya. Haya, sorry. Kuna wageni wengine huko? Hapana. Okay. Watoto wameenda kutembea kidogo. Okay. Eh. Tumefurahi sana kwa kujiunga nasi. Asante. Wacha tusikie mafundisho sasa. Sawa. Asante. Lakini kabla ya mafundisho tutaimba nyimbo mbili alafu sasa ndugu Ireri aweze kutupatia fundisho. Asante. Haya, asante, karibu sana. Matuko ine maya ne mama modia aswa daili agwe kara daiwe te tikana e goni me agwe moya yo aswa mesia daili ane gwa daranye ine ye goga tere itorane asanyi naka gere ra kere anya mure onare ake go mataka metia Naka odoro kinye sayo ni gainaga Jerusalem ito lani lani ayawe Utika agyake akana wita maidoni Kanako nina kana kogero kero Ile ile kogato la ito lani azayuni Ile ile kogato la ito lani azayuni Naka gere la jire ni anyambule Onawale ake gumata kametia Nakau doro kinya sayu ni gainaga Nedia dika nere ruta nila utikyo Kala dika neone wega waku ya wei Pesi ae ni nere amane wero ini Nedia weika lamu wako ini waku ya wei Nire ide wonga tora itura ni asayu ni Nakagere la jere ya nyambure Kona ale ake guma takamitia Naka odoro kinye sayu ni gainaga Natoria gato la sayu ni genete Yeshua ke aruto ale umana kea Nonika mwana ale geto ni genete Magike no kere amota getu nyeka Ile diego gato la itura ni asayu ni Naka gere la chile ya nyamure Ona ale ake gumata kamitia Naka odoro kinye sayu ni gainaga Odo maya ni moda ya papa Ndani kwenye anago kireria Kuyero ni ramo deru mekideu Nago kome nyamo ya nago etigera Ile yego gato la itura ya sayu ni Naka gere la tira ya nyambule Ona wale ake kumata kametia Naka udoro kinye sayu ni gainaga Kora kora ayari ya mama Tamwe maiga memoyo Makwa nyumba ya kera Nagutoro ni ile witu Natate kata tokange Tunyeri ayari ya kera Tazama tugiwa Ida wito na ketora Tumetore to nibira Yaswa na genyu anila Kekombe ke mwena saitoni Atate kata tokeke Tunyeri ale ankera Tazama tugiwa Yaswa Aneri ayo ama Amundo na amundo leoke Siko se anyue tue kia deli Nagyo anyue tue ke shumbe
Tato teke tato kengae dunia ya kera Tosame tugiwa yashua Apo ninyo legeti na inye Yana vina gyatumo Yashua niwe iga Nilea inye nerea kaine Tato kenge dunia ya kera Tosame tugiwa yashua sana kwa hiyo nafasi tumepata kumshukuru Muumba wetu, na hivyo ndivyo tunaombwa wakati tunakutana. Ni vizuri tunapata nafasi ya kumshukuru Muumba wetu kwa nyimbo za Zaburi na nyimbo za kumsifu Yawe na nyimbo ambazo zimetungwa vizuri kama hizo ambazo tunazidi kumwimbia Muumba wetu, na kisha tunafaa kufarijiana kwa neno. Asubuhi tulifundishwa lesoni, tukaelezwa kwamba imani ya kweli ama habari ya kweli lazima ni ile ambayo chemichemi yake ni katika neno la Yawe. Kwa hivyo tutapata nafasi nyingine ya kupewa fundisho kutoka kwa ndugu Ireri ili tuweze kuishi ama kukaa kama vile ya maandiko yanasema, tukisomewa katika Zaburi moja tukisoma tunasikia kwamba mtu huyu ambaye anaishi ama anakaa maisha haya huwa amebarikiwa sana, ama ni heri huyu mtu. Katika Zaburi moja tusikie sifa za mtu ambaye amebarikiwa sana. Andiko linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili nazidi kusema, bali sheria ya Yawe ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa hivyo tunapata kwamba mtu huyu ambaye hakwenda katika shauri la wasio haki na hakusimama hata katika njia ya wakosaji, yeye aliketi na hakuketi kwenye baraza la wenye mizaha, kile alichokifanya yeye ni kuifurahia sheria ya Yawe.
ikampendeza. Na hiyo sheria sasa akawa anaitafakari mchana na usiku. Kwa hivyo, mtu akiwa na sifa hiyo, atakuwa kama nini? Mstari wa tatu. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Tulikuwa katika kipindi cha jua sana. Wetu kulikuwa kunyeshi. Miti mingi kakauka, lakini ile iliyopandwa kando kando ya mito ilikuwa inaonekana kijani kibichi kila wakati. Mingine ilikuwa inazaa. Kwa hivyo pia nasi iwapo tutatafakari sheria ya Yawe mchana na usiku, basi tutakuwa kama ule mti. Ndio maana sasa tutapata hiyo nafasi ambayo tutaweza kuongezwa kumbukumbu zetu zijazwe, ili mtu wa ndani ahuishwe kwa hili hili neno ambalo ndilo sheria ya Yawe, kuelezwa asubuhi kwamba hilo neno ndilo kweli ambalo ndilo huweza kuwasafisha watu ama kuwafanya wawe wenye haki. Kwa hivyo nafasi hii tumpe mwalimu uweze kuteka masikio ili yaweze kusikia neno ambalo atawezeshwa kutuenea jioni ya leo. Kwa hivyo nafasi hii naichukua kukaribisha ndugu Ireri uweze kutunenea. Nafasi ni yako sasa. Okay. Asante sana. Yawe aweze kukubariki na kubariki na moja. Tunapoenda kuangalia maandiko mawe machache yale ambayo Yawe atatuwezesha, tuweze kusaidiana mimi na wewe na ule mwingine, ili tuweze kujua kila mtu ana jukumu lake na kila mtu ako na kazi yake ambayo amepewa na Yawe, na kila mtu aweze kufanyisha kipawa chake kazi ili aweze kufaidika na jambo hili na ile lingine. Namshukuru Yawe kutoa kwa wakati huu mwema, kwa sababu tulikuwa na muda mrefu tukua watu wachache. Tukua na upweke, lakini hatukua na upweke sababu tukua tunaendesha masomo vizuri, tukua na brother Dungo, na mambo yakawa mazuri kabisa, sababu last Sabbath tulimalizia tukua watu wawili watatu. Brother Dungo, ni ukweli ama ni uongo? Hayo mambo kweli kabisa. Lakini hatukuwa na ubweke, kwa maana tulisema kwanza hiyo topic ilikuwa nzuri sana kabisa, na mafundisho yakawa mazuri mazuri sana. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu tunaambua tusive moyo, kwa sababu neno la Yawe linazidi kuongezana nguvu mimi na wewe na ule mwingine, na ndipo sasa tumefika wakati huu mwema tuweze kuangalia mawili matatu yale ambayo Yawe atatuwezesha. Ningetaka tuangalie maneno machache hapa. Kwanza ningetaka tuangalie mambo ya katika kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 24 na 25 ya kututia moyo, ili tuweze kujua jambo gani ambayo inafanya tuweze kuungana kila wakati. Ningeomba nisomewe, brother Dongo, utanisomea sasa wewe. Brother Dongo. Shalom. Utanisaidia kunisomea sasa vile venye tulikuwa tuonyeshe kwamba hatukuwa tumerudi nyuma. Sawa sawa. Tuendelee na ratiba yetu vile. Okay, ningetaka kuangalia maandiko katika kitabu cha Waibrania 10 mstari 24 na 25. Angalia maandiko tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na katika na kazi nzuri. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hivyo kuna jambo ambayo tunafundishwa hapa na haya maandiko, tunahimizwa na tunatiwa moyo na tunawekwa nguvu, hata ingawa tuko wachache ama tuko wengi, tusidi kukaa pamoja na kuhimizana na kujadiliana mimi na ule mwingine, ili tuongezane nguvu, sababu mimi nikitoa neno langu na ule mwingine atoe lake, hilo somo limekuwa nzuri na tumeweza kuelimishana kama maandiko tusomewa katika chapu cha Mithali 17:27. Silaha na sijui inasema chuma unaoa chuma. Ni Mithali 17:17. 17:10? Ama ni 27:17. Nafikiri ni hivyo. Ili nasema chuma unaoa chuma, na ndivyo mtu anaweza kuelewa sana. Haya, niko hapo Mithali 27:17. Naam. Inasema chuma unaoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Nafikiri wakati tunaposoma maandiko ni kama tunanoana, hakuna aliye mwerevu na maandiko, kwa sababu wakati tunasoma maandiko ni kuelimishana, tunaelimishana. Unisaidie na haya na hekima yako ulio nayo, na mimi nikusaidie na yale ninayo. Tuweze kuweka mahali moja, lakini jambo ile muhimu sana tujue lengo letu ni lipi. Lengo letu ni ufalme wa Zayuni, kwa sababu sisi sote wakati tuliunganishwa pamoja tumekuwa kitu kimoja, na ndiposa tunapokaa hapa na pale tunaelimishana, mimi na yule mwingine ni kujengana, tunajengana na tuweze kusaidiana. Ndipo maandiko imetuelimisha hapo, tukasikia kwamba tusipoteze muda wa kuungana pamoja, kwa sababu hiyo ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa inaendelea hapo zamani. Watu walikuwa naungamana kila wakati wakisaidiana kwa hekima na maarifa kupitia kimaandiko. Tuangalie Waebrania 3 mstari 12 na 13. Tusikie maandiko itatuambia namna gani. Waebrania 3 3:12 na 13. Hai, nasema hivi. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini, kwa kujitenga na yao aliye hai. Lakini mwonyani kwanza. Haya, sawa. Nafikiri kuna jambo fulani tumeambiwa kwanza ni mandugu, ati angalieni ndugu zangu, kusiwe na mmoja ndani yenu ambaye kusiwe na mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini. Hapo sasa ni sisi tunaambiwa sasa, kama vile tulivyo, tunastahili tuwe roho moja, nia moja na mifikira moja. Tusiwe kuna mmoja wetu ambaye ako na mafikira mabaya katika roho ya kila mwingine. Ili tuwe, tunaambiwa hivyo kwa sababu gani? Mstari huu mwingine. Lakini mwonyane kila siku, maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Na ndiposa tumeambiwa tuonyane kila siku, kuonyana. Nafikiri hii maandiko imeweza kushirikiana ile tumesoma ya Waebrania, kusaidiana, kila mtu asaidie na yule mwingine ile hekima ambayo yako nayo. Kuelimishana, haya maneno tunavulishwa hapa ni kuweza kusaidiana mimi na wewe na yule mwingine, kwa sababu ile siku iko karibu, ile ambaye tunatarajia kwamba Yeshua Mesia atakuja na ufalme wake. Ndio tunaambua sababu tuweze kuonyana mimi na yule mwingine. Teremka chini tuende mstari wa 14. Ah, inasema hivi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Masihi, kama tulivyoshikamana na mwanzo wa udhabiti wenu kwa nguvu mpaka mwisho. Ndivyo tumeambiwa na maandiko kwanza, kwa sababu tumekuwa washirika pamoja na Masihi. Kwa hivyo tuliunganishwa tukakuwa kitu kimoja, sababu tulishika mafunzo moja ile ambayo tulifundishwa, na tukakuwa na ushirika moja, mimi na wewe na yule mwingine. Kwa hivyo sisi sote ndipo unasikia tunaitwa wa Masihi, sababu tumeunganishwa na tumekuwa kitu kimoja. Na ndipo sasa tunaambiwa sasa tuweze kuhimizana mimi na wewe na yule mwingine, tuweze kusaidiana. Kwa sababu tukiangalia, hebu nisome hiyo fasi na Kikuyu, sababu kuna jambo fulani nataka kusema. Nafikiri hakuna mtu aelewi Kikuyu wenye tunasoma nao. Inasema hivi, wacha nisome na Kikuyu. Inasema hivi: ate we manyagere ario aitha witu mundu ona uriko wanyu ndagaya gukorwo na ngoro njuru itetikitie ile ingetoma atigane na yawe uria wi moyo. Yani tusiwe na moja ndani yetu ambaye ako na ni ambaye ama roho mbaya ambaye inayosafanya aachane na yawe ule aliye uhai. Atenika vamo taranage muthenya o muthenya muira wa hinda riritagwo umuthi. Ndio tumeongezwa nguvu na tukaambiwa heri tuwe tunaelimishana kila wakati. Kwa hivyo kuelimishana hakufai kuwa ati kuna mwanzo ati tunaelimishana leo na hiyo chapter tunafunga. Ni tusidi kuelimishana kila wakati. Tukiangalia hapa mstari wa 14 hii inasema hivi: atinio ndore uhoro ulia twambiririe gwitikia ri tunge tura turumitie onginya ithirero nitugatuika angwatano imwe na Mesia. Tunajua kwamba wakati tuliitwa na tukapokea neno la Yawe, ile neno iliingia ndani yetu, tulikuwa na furaha sana. Na ndiposa tunahimizwa kwamba tuweze kushikilia ile neno la kweli, tukae nalo vile tulikuwa na furaha wakati ulipokea ile neno la kweli. Wakati ulipatishwa, nafikiri kila mmoja wetu alikuwa na furaha nyingi sana. Ile furaha uliyokuwa nayo wakati uliitwa, maandiko inatualifu kwamba tusidi kuishikilia na tusidi kuwa na hiyo maarifa, ili tuweze kuwa na mafunzo mzuri kwamba
tutakuwa watu ambayo wanamungoja Yeshua, kwa sababu kuna mbegu ilipandwa ndani yetu. Na ile mbegu ilipandwa ndani yetu, ndipo tunafaa tusiti kuilimia, na iweze kuwa ni mbegu ambayo baadaye itakuwa na mazao mazuri. Na ile mazao mazuri ni ile ujumbe unaenda kwa rafiki yako, unampea neno, anakubali. Ule unaenda kwa ule mwingine, unampea neno, anashika lile neno. Kwa hivyo hiyo ndio mazao, na yale mazao ndio itapata wewe, itafanya wewe upate kupewa mshahara kwa ile kazi ulifanya. Tuangalie maandiko katika kitabu cha Warumi 1:11-12. Warumi 1. Warumi ni 1 mstari wa 11-12. Haya, inasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Mstari wa 12. Aya, vitimizi hapa kwanza. Tunaona huyu ni Paulo ananena haya maneno. Huyu ni Paulo anasema haya maneno, anasema nini? Hebu nirudie kidogo. Kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara. Tendelea. Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Huyu ni Paulo ananena haya maneno, alikuwa na haja kuonana na wandugu wenzake waweze kuelimishana na kuongezana hekima huyu na mwingine. Tunaona ile tamaa, ile hamu alikuwa nayo ndani yake, hata sisi tukue na mafikira kama yale. Ukikumbuka kuna ndugu yako kwa mahali mbalimbali, nimesikia mmeimizana mkaambiana mtembeleane kila mtu na mwingine. Si mnataka kutembeleana ili muweze kuelimishana. Sio mambo ya starehe ama nini, ni kuelimishana, kusaidiana huyu na yule mwingine. Ili muweze kugawanyi, yani ili muweze ni kugawie ile kipawa ninacho na wewe unagawia ile kipawa unacho, ili tuweze kujengana mimi na yule mwingine. Mstari wa 13 inasema aje? Inasema hivi: lakini ndugu zangu, sipeni msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Hebu acha nirudie. Aya, okay. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Nafikiri last Sabbath tulisoma habari, tukasikia Paulo alikuwa mhudumu, mhubiri. Hata Mesia mwenyewe alikuwa mhubiri. Kuna mahali alisimama akahubiri, na wakati alihubiri watu wakaanza kwenda pale ili waweze kuongea yeye na waweze kuelimisha, na akawaelimisha mambo mengi. Alafu ndiposa naye Paulo tunaona amefuata nyayo za Mesia, na ndiposa wakati Paulo alipata kipawa cha uwezo wa Roho yao ukaingia ndani yake. Alikuwa na mwasho kwa anawashawasha kwenda kugawia wale wengine ile kipawa anayo, sababu ile kipawa sio chake, ni yeye amepatiwa. Sasa yeye ni kitu ya kushikilia ili aweze kusaidia wale wengine. Na ndiposa atakitoa huu suhuda, ukiangalia mstari wa 16 naye anasema namna gani. 16 hivi anasema: kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Yawe uletao wokovu kwa kila aminiaye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hivyo unaposika hii neno la Yawe, hauna unabudi kulisikilia tena ukae na useme hii ni yangu, nimeshika. Hakuna mtu alinisaidia kutafuta. Bana, maandiko inatufundisha kwamba neno la Yawe ni maji ya uzima, na Yeshua mwenyewe alituahidi maji ya uzima bure, bila kulipa kitu. Kwa hivyo wenye ambaye hawatatamani kupata yule uzima wa milele, ninafikiri watakuwa na maswali mingi na watakuwa na hukumu kali, kwa sababu kama neno la Yawe lingekuwa linalipwa pesa, maskini hangekuwa na haki, kwa sababu yeye hana fedha ya kwenda kununua ile neno. Lakini maandiko yametualifu kwamba ni ya bure, na ndipo unasikia Paulo anatoa ushuhuda, anasema kwamba ati ile neno njema halionei haya akilinena, kwa sababu ndilo linakuona wokovu, kwanza Myahudi tena Myunani. Hata sisi ningeomba tuchukue jukumu kama ile ya Paulo, tukishirikia, tukilisika na mule ile,
tuache kujua kwamba unajua hapo mahali unakaa kuna jirani yako hapo pale. Uweza kumundunga maneno mawili matatu, aanza kuyafikiria juu ya kwamba naye maneno umeniambia na ni mazuri, kama ni jambo ambalo lilikuwa lina faida kwake, lile atazidi kulikwaza moyoni mwake na utaona akikutafuta. Kwa sababu na ukipanda mbegu kwake, mshahara kwako utakuwa mshahara mwingi na mshahara ambaye uko na faida. Kwa hivyo kila mmoja, ningetaka kila mmoja aweke aweze kufanya kutia bidii katika kazi ya yawe ili anafanya, na ujue hii kazi kuna mshahara mwingi ambaye tutakuja kupewa kwa sababu ya ile kazi tunaifanya. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 12:12. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Turuke tuende 12 alafu tuende 29. Aya, mstari wa 4 nasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Yes, maandiko yametuarifu kwamba ati pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Kwa hivyo kila mtu hapa, maandiko inataka kutufundisha kwamba karama ni kitu inaitwa kipawa. Kila mtu ako na kipawa mbalimbali, lakini msingi wa ile kipawa ni ule ule ambaye ni Roho wa Yawe. Ehe. Haya, mstari mwingine ni ngapi? 12. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Mesaya. Tunaona ule mwili uko na viungo vingi na mwili ni hule hule. Kwa hivyo hizo viungo vyote, huyo ni mwili wa Mesaya. Kwa hivyo tunajua kwamba wakati we umeshika lile neno la Yawe na ile kalama unao ndani yako, bado uifanyise kazi ambayo umepewa, sababu huyo mwili ni mwili wa Mesaya, na hiyo unafaa ifanye kazi ya Mesaya, sio kazi ambaye haina mshahara. Sababu ukifanyisa kazi ambaye haina mshahara, ule mwili utapotea bure, kwa sababu umeifanyisa kazi ile haistahili. Tunaona kwamba ule mwili wako ni kama ile gari unayo wakati huu ama ule mwingine. Kwa sababu ukibebeza ile gari yako mshigo ambaye haufai, ile gari yako utaharibu. Kwa hivyo hata ule mwili ukibebeza mambo, mafikira mahovu ndani yako, lazima ule mwili utakuwa umeharibika. Na ukiharibika, we mwenyewe ndio utaulizwa kwa nini ulifanya haya maneno. Kwa hivyo kila mtu anafaa kuangalia ile kazi anafanya. Ni kazi iko na manufaa ama sio kazi ina manufaa. Tuangalie mstari wa 29. Mstari wa 29 inasema hivi: je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Sasa nafikiri ni maswali yanaulizwa hapa. Ni maswali yanaulizwa hapa. Kwa sababu kila mtu ako na kazi yake. Mimi ni nabii, nitafanya kazi ya mitume? Mimi ni mtumwa, nitafanya kazi ile mwingine? Kwa hivyo tunaona kila mtu ako na gharama ya kazi yake. Tuangalie kazi ya mkono ni kushika. Sasa mimi naongea na mdomo, sio mkono unaongea. Kila hata wewe vile unaona haya mambo yametendwa hapa, yamelinganishwa na ule mwili ambaye tumesikia lengo ya ule mwili inaongozwa na Roho yao ambaye ni mwili wa Mesaya. Kwa sababu kila kiungo kifanye kazi vile inayostahili, na ifanye kazi ya kumtukuza Yawe. Na ndipo sasa tunaambia ule mwili wote unao umtukuze Yawe na ufanye kazi ambayo ni ya Yawe. Kwa hivyo ukifanya kazi ambayo si ya Yawe, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini gharama za Yawe ni usima wa milele na milele, ambayo tunasoma kitabu cha Warumi 6:23 ndio inasema hivyo. Na ndipo sasa tunaona yale mambo yote tunafanya, kila mtu anafaa kujua ile kazi unafanya ni kazi itakupea mshahara, ni kazi ambayo haitakuwa na mshahara. Kwa sababu uwezi fanya kazi ambaye haina mshahara. Wakati kama nikuja niajiri mtu kwa kazi kwangu, aba ashinde shambani kutoka asubuhi mpaka jioni, nimwambie barikiwa sana. Na alikuja kwangu kwa sababu ya shinda, alitoka kwake, aliacha watoto, akaambia mimi nimeenda kutafuta. Lakini jioni umerudi mkono mtupu. Si unaona hiyo sasa ni kazi ambaye haina mshahara. Lakini wakati huu tunajua kwamba hata wewe ule mwili unao unauambia ufanyishe kazi ambayo itakuwa na mshahara mzuri, ambaye utakuwa na manufaa mazuri. Na hiyo ndio ile kazi, na hiyo ndio lengo ya kila mmesia. Wakati tuliitwa, tukaitwa, tukaitanishwa na jina lake Yeshua, ndipo tukawa tunafaa kufanya ile kazi inayostahili.
Tuangalie waraka wa Petro wa pili, moja, mstari wa kumi, tuende mpaka kumi na tatu. Petro wa pili. Petro wa pili ni moja, mstari wa kumi, mpaka kumi na tatu. Mstari wa kumi unasema hivi: kwa hiyo ndugu, jitahidini sana kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Mstari wa kumi na moja unasema hivi: maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Yahshua wetu, mwokozi wetu Yahshua Mesaya. Mefika kumi na tatu? Niko kumi na moja. Kumi na mbili nasema hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuamusha kwa kuwakumbusha. Okay, nafikiri kila andiko lina usito sana hapa, kwa sababu ni wandugu tunaelewa na maandiko. Na ukisikia nyambo ambayo inataja ndugu ndanda, wakati huu tunajua wakati sisi ni wa Mesia, sisi ni wakina ndugu na ni wakina ndanda, na ni sisi tunaarifiwa na haya maandiko, sababu mstari wa kumi nafikiri kuna jambo mzuri sana imetuambia hivi: ati akiri ugori aliwaida witu ikagira ikio makiria niguo gwetwa kwanyu na uthuruo kwanyu utuweke koromu. Tunaona tuteyo pindi, kwa sababu ule mwito tuliwitwa na kuchaguliwa kukuwe ni, yani ikuwe ni jambo ambaye imetimilika, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetimilika kwa hivyo kazi yetu tuliyochaguliwa, sababu ulichaguliwa. Maandiko yao yanatuonyesha kwamba ulianga, yani ulipimwa ukaonekana wewe unastahili kufanya hii kazi na unaweza kufanya hii kazi, sio au kuchaguliwa hivyo bure, kwa sababu yawe anakujua tangu utotoni mwako, kutoka wakati ulizaliwa ye anakujua. Kwa hivyo ndipo tunahimizwa kwamba ule mwito uliitwa uweze kuifanyisha kazi na uweze, ili uweze kukubalika. Na ndiposa tumeambiwa amumweka ugole mutile ingo moka hengo, yani tukifanya hivyo hakuna lawama ambayo itakuwa ndani yetu, kwa sababu tumefanya yale mambo ambaye ni mambo ambaye yanastahili, ni mambo ambayo yanamfurahisha yawe. Mstari wa 11 ikatuambia hivi: tondo ubu niguo mugetikirio na utui mutonye uthamakini. Tunaona sasa, kwa hivyo tukitenda yale mambo ya haki ndio itafanya tukubalike tuingie katika ufalme wa Yawe. Kitu ya kwanza ni lazima tukue watu wavumilivu. Watu ambao sio watu wa kujijifuna, ni watu ambao hata sio watu wa kukua, watu wanakasirika wanafanya mambo ambayo hayana ya haya mfurahishi Yawe. Tukitenda haya yote katika ule ufalme wa Yawe, tutakuwa wenye haki kuingia katika ufalme. 12 imetuambia hivi: akiroguli niende kora kwa nyendete ingo chiyode kumulikanagia maudu machio. Kwa hivyo tukitenda yale mambo yote, kwa hivyo ile ili kitu itaweko ndani yetu ikuwa memory ya kutukumbusha, ni neno la Yawe. Yawe ndiye atakuwa anatukumbusha. Kwa hivyo tukae karibu na Yawe wakati wote, akuwe jambo lote tunalihitaji atakuwa anatualibu, na tunatenda jambo ambayo ni la haki wakati wote. Kwa hivyo ukienda mbali na Yawe, naye atakusahau, kwa sababu ukienda kinyume na mapenzi yake atakusahau, na akikusahau atakuachilia, na utaenda utakuwa wewe umeenda katika njia ya jehanamu, katika kuteseka na mambo mengi ambaye hayana faida, mambo ambayo hayana mshahara. Mstari wa 13 nao umetuambia namna hii: nanogwa aliwega ati matuko marea mothe ngutura ngutura. Nisomee hiyo maandiko 13. 13 inasema hivi: naam, nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuamusha kwa kuwakumbusha. Tunaonyeshwa kwamba, ndipo nimesema hapo awali, yeye ndiye atakuwa anatukumbusha yale mambo yote, na ndiyo tunaambua tukisoma maandiko yaliyo katika kitabu cha Zaburi 121
ukianzia hapo mbele tunata ati msaada wetu tunapata kwa yawe. Kwa hivyo jambo lolote tukilihitaji, ukiwa kama unafikia kuna jambo ambaye limepotea katika akili mwako, hakuna mahali pengine, enda kwa yeye umuulize kuna jambo ambaye anahitaji na nimesahau. Yeye ndiye ambaye atakuonyesha na utaweza kukumbuka. Kwa hivyo ni sawa na vile unaona siku hizi mambo yamekuwa digitali, unaona ukitaka kufanya jambo fulani ukichukua simu, uenda pale kwa ngogo uchati kitu, hiyo maneno ile jambo unatafuta linakuja pale. Kwa hivyo sasa naye yawe ndiye ambaye ndiye anatukumbusha yale mambo yote ambayo tunayahitaji, na tukitenda yale bila saka hakuna jambo ambaye litakuwa limeenda mbali na sisi. Tuangalie Waebrania 10 mstari wa 38 na 39. Waebrania 10 38 inasema hivi: kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hata kawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Yes, tunaona yeye hata kawia kwa mwenye haki, lakini wewe ukisitasita yawe ana haja na wewe hata kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya nani? Ya yawe. Kwa hivyo ndipo tunaliona maandiko, tujitahidi kufanya kazi ya yawe. Na ndipo sasa tunaangalia maandiko katika Wathesalonike wa Kolosai. Is it not? Wathesalonike 2. Nafikiri maandiko tulisoma Sabato. Wathesalonike 2:2. Mstari wa ngapi? Mstari wa 9-11. Inasema yule ambaye kuja kwake ni kama mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo yawe awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Okay, nafikiri tunaona maandiko vile yatufundisha. Tumesikia mwenye haki atadumu kwa imani, lakini akisitasita yawe atamuata. Maandiko yametuambia ye hatafurahi kwa sababu umerudi nyuma. Lakini ili aweze kukataa kufurahi kwa sababu yako, anakataa kufurahi kwa sababu yako kwa sababu na ya shetani, unajua wakati umeshika neno la kweli, shetani naye ako nyuma yako. Anakuadama wakati wowote. Nasikia naye kuja kwake ni kama kuja kwa shetani. Akuja na mambo mengi sana, aweze kudanganya walio katika njia ya kupotea. Tunaona yale mambo ya udanganyivu ndio ile itafanya yawe akashirike na wewe, ndio naye shetani atakuja na mambo, akuje kwamba akuweke mtego uweze kuanguka katika majaribu. Ukiingia pale na yale mambo yalifanya ukatae kusugulika na mambo ya yawe, yawe akupatie yale mambo, uanze kutenda yale mambo yasiyo ya haki. Na wewe ukitenda yale mambo, maandiko inatufundisha kwamba naye hukumu itakuwa ni kali sana, kwa sababu ulikataa kufuata yale mambo ya kweli, ukaanza kufuata yale mambo ambayo yamfurahishi yawe. Tunaona sasa akiachilia wewe, kwa sababu mambo ile ulikuwa unafanya, ulikuwa unasema wewe ni mumesia, lakini mambo yenye unafanya ni mambo ambayo hayamfurahishi yawe. Na ndipo sasa tunaimishwa na maandiko, wakati mzuri tuache kutenda mambo yaliyo ya haki, wakati ufahao na wakati haufai. Kwa sababu nyakati hizi ni nyakati za hatari, na ni nyakati ziko na majuku na mashida mengi, na tukitenda hayo tutakuwa wenye haki mbele pa yawe. Tunaona kuna jambo fulani ambaye ahadi ile tunaahidiwa kwa wale wenye haki. Kuna hali tunaahidiwa kwa wenye haki kwa sababu ya kuwashindi, na tukishinda yale majaribu. Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 3:21. Nasema hivi. Naam. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Tunaona kuna mshahara ambaye tunapatiwa kwa sababu ya ushindi. Kwa hivyo ningetaka kila mmoja
tuweze kuwa na ile hamu ama tamaa ili ya kutaka kuwa, kupata ule ushindi kwa ile kazi ambayo tunafanya kazi ya Yawe. Tukifanya kazi ya Yawe katika ile mshahara tunapatiwa, tunaona kwamba Yeshua mwenyewe alishinda na akakalia kiti cha enzi kwa sababu ye amekuwa mshindi na ameshinda yale mambo yote ambaye yale mahovu, kwa sababu ye mwenyewe tunajua kwamba wakati Yeshua alipatishwa alipelekwa nyikani na shetani kujikupeleka katika majaribu. Kwa hivyo hata mwanadamu wewe mmesia wakati umepatishwa, majaribu yanaanzia pale pale uweze kupimwa akili zako uonekane kwamba kama unaweza kutimu yale mafikira unayo, imani ya Yawe kama unaweza kuishikilia ili uweze kushinda yale majaribu. Na vile Yeshua mwenyewe alisema kwamba alishinda majaribu kupitia maandiko. Sababu alikuwa anaulizwa na maswali ya shetani, nafikiri tunajua yale maandiko yale maswali yote alikuwa anaulizwa na ibilisi, lakini yeye alikuwa anashinda kwa maandiko. Anasema ya kwamba kumeandikwa katika maandiko, lakini wakati zetu ziwa mezia, hili neno limeingia ndani yetu, tunafaa hata sisi tuweze kuwa washindi kupitia maandiko. Na tukiwa washindi kupitia maandiko, hakuna jambo lote ambalo litatukwasha, kwa sababu hata shetani mwenyewe atakuogopa, kwa sababu anajua hata wewe umuogopi. Lakini ukianza kuogopa shetani, atajaribu mbinu zote na ataweza kukuangusha katika majaribu, sababu atakuja na mambo mengi ambaye sio ya mambo tu, unaona ni mambo ambayo inaweza kukuangusha wewe mwenyewe. Ningetaka tuangalie kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 3. Wakolosai 3 nafikiri tutasoma yote. Nafikiri tutaisoma taratibu. Wakolosai 3. Tuanzie hapo mstari wa kwanza. Shalom. Nilikuwa nafikiri nimepotea. Wakolosai 3 inasema hivi. Tuanzie hapo mstari wa kwanza taratibu. Sawa. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Mesaya, yatafuteni yaliyo juu, Mesaya aliko ameketi mkono wa kuume wa Yawe. Hapo kuna jambo fulani tunafundishwa hapo, samahani, tunaenda taratibu ndugu eh. Nafikiri kuna kitu tunafundishwa hapa, ati kama tulifufuliwa pamoja na Mesaya, tunaambiwa tuyatafute yaliyo juu, mahali Yeshua mwenyewe alienda. Kwa hivyo tunaambiwa mambo ya dunia tuyasahau, tuanze kufikiria mambo ya ambaye yale Yeshua mwenyewe alipanda mshingi ndani yetu, na tukawa sasa yeye ndiye kimbilio letu na ndiye mshahanda wetu. Kwa hivyo tuyatafute yaliyo juu. Mstari wa pili unasemaje? Mstari wa pili nasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Naam, 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenyu umefichwa pamoja na Mesaya katika Yawe. Tunaona hapo kuambia, tunaambiwa tuyafikirie yaliyo hapo duniani, tuachane nayo, kwa sababu tulikufa na tukasikwa. Wakati hiyo ni wakati tulipatishwa, wakati tulikuwa na mambo ya dunia. Mambo ya dunia tunajua ni mambo yale yanatendeka hapa ulimwenguni, ni mambo machafu, kufikiria mambo ambayo hayana faida. Ndio tunaambiwa wakati Yeshua alikuja, wakati tulikufa ni wakati tulipatishwa na mauti yetu ika na kivo. Mstari wa 3 unirudie tafadhali. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Mesaya katika Yawe. Hapo sasa tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Mesaya. Na ni hivyo kila mmoja wetu tunafaa tusikilie neno kweli, tujue tuna msaidizi wetu, na kuna kitu kuna kitu chetu kimewekwa katika store, na ndipo sasa tukifanyisha kazi tuweze kufanya kazi iliyo na manufaa, wakati tuweze kufanya kupata ule mshahara wa ile kazi tunafanya. Mstari wa 4. Mesaya atakapofunuliwa aliye hai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hivyo Mesaya aliyekuwa uhai wetu atakapofunuliwa, tutakuwa pamoja naye. Hilo ni jambo tunalopaswa tuliandike katika rohani mwetu, kwa sababu yeye ndiyo kimbilio letu, na ndiye alifanya kazi muhimu sana ndani yetu. Yawe akamtoa kwa ajili yetu sisi, ili tuweze kupata ufalme kupitia kwake, na akatuonyesha ile njia ambayo tunastahili kupitia, na tukapitia, na akasema kama unataka kuwa mwanafunzi wangu lazima ujikane unifuate. Maneno yote alipitia, hata sisi tuyafuate ili tuweze kukaa
pamoja naye, sababu tumesikia maandiko umetuambia yeye alishinda na akakaa katika mkono wa kuume wa Yawe. Hata sisi tukaidiwa kwamba tukiwa washindi tutakaa pale pamoja na yeye. Na mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Tuele sita. Kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Yawe. Mepotea. Shalom, mimi niko. Tuendelea tumbaka saba. Haya, wacha nirudie hapo 5. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Yawe. Katika hayo ninyi nanyi nilitembea zamani mlipoishi katika hayo. Nafikiri hapo tumevudishwa, tukiangalia maandiko tumesoma sisi ni mwili wa Masaya. Tumesikia ile mambo yote tumevudishwa, hapa ni mambo ambayo ni ya umu, ni ya mwili, na ndio inafanya ule mwili utupwe katika jehanamu. Na ndivyo tumeambiwa hayo ni mambo ya dunia. Ndio tumeambiwa kwanza tuyafikirie yaliye juu, kwa sababu katika kule mbinguni ya mahali ya shuali enda hakuna haya mambo yote ya usharati. Mambo mengine tumesomewa hapa hayako, lakini kwa sababu we ulioshwa zile dhambi na ukakuwa kiumbe kipya, ndipo tunaambua haya yote yasionekane ndani yetu. Mstari wa 8 unasemaje? Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani vyenu. Vinywani mwenu. Tunaonyesha haya mambo yote tuweze kuyatoa katika vinywani mwetu. Tukiwa Mesia akutusari ukwati, wewe ni mmesia, unakashirika mpaka unaenda unachoma nyumba ya mtu, ukikuta gari ya mtu unagonga, mambo kama hayo ndio tunaambiwa tuweze kuyatoa. Kwa sababu ile mshingi, ile kitu ambayo tumeambiwa, jambo lolote ikikumba ndani yako na usikia ti umekwaswa roho yako, kimbilia kwa Yawe, umweze umwambie upate mshahara kwake. Na ukipata mshahara kwake, yale yote ambayo yatakuwa yameondolewa ndani yako. Twende mpaka 10 sasa. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba. Nafikiri tunaendelea tu, ni nafikiri ni kama ni ule mjengo ulio ndani yako, tunazidi kuelimishwa uweze kupanga na uweze kuwa na mambo yale ambayo ni mazuri. Tukiwa Mesia, so hizi ni qualification ambayo sile wewe umesema ubaya unafaa kuwa nazo ndani yako katika maisha yako. Mambo haya yote tunatajiwa hapa, ukuwe Mesia na tuseme unayo, unafaa kunyenyekea mbele kwa Yawe, uweze kuomba msamaha, aweze kukukumbuka, aweze kukurudisha katika ile njia ya haki. Na tukitenda hayo, tutakuwa watu wa Yawe, kwa sababu tumepandiliza dhamira zetu na tumeachana ile mienendo ambaye yanamfurahisha shetani, tukawa watu wa kuenenda na ule mwenendo ambaye wanamfurahisha Yawe. Okay, twende mpaka mstari wa 15. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala mungwana, mbali Mesaya ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Yawe, watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utuwema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusemezana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Yahshua alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya haya yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Mesaya iamue mioyoni mwenu.
Nirudio mstari wa 15. Naam. Na amani ya Mesaya yamue mioni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Nafikiri haya mambo ni mazuri sana tunapoendelea tukiyafundisha, tukiyasoma. Tunaonyesha kwamba haya tu ni maarifa tunazidi kujengwa. Kwa sababu wakati mmeshirikiana neno la Yahshua na tukakuwa kitu kimoja, wakati neno la Yahshua liingia ndani ya kila mtu tukaunganishwa tukawa kitu kimoja. Kuna Mjaruo, kuna Mkikuyu, kuna Mkarejini, kuna kabila, kila mtu kwa sababu tulikuja tukashirikiana tukakuwa ushirika moja, hapata kuwa Myahudi wala Myunani kwa sababu sisi tumejengwa msingi mmoja na tunakuwa kitu kimoja kwa sababu tulinyweshwa uwezo mmoja tukawa kitu kimoja. Na wapo ndipo tukakuja tukaambua tukifanya hayo, mstari wa 15 ukatuambia tukitenda haya yote amani ya Yahshua iwe ndani yetu ambayo ndio itakuwa inatutawala kwa sababu tumeitwa mwito ule ambaye uko na haki. Mstari wa 16 wasemaje? Neno la Mesaya nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Yawe kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hivyo kuna kitu imepandwa ndani yetu, upendo. Sababu tukua na upendo, haya mambo yote tunaambiwa yakae ndani yetu, na tukishiriki tukimwimbia kwa zaburi, tukifanya jambo lolote tukua pamoja. Kama hatuna upendo, haya mambo hayawezi kuwa ndani yetu, kwa sababu ile kitu ambayo imepandwa ndani yetu ni upendo, kwa sababu tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa ushirika mmoja, na hiyo jambo lote tumeunganishwa na Yahshua Masihi kwa sababu ye alikuja kwa ajili yetu na tukamkubali, tukawa wana wake, ambayo ni watu ambao alitununua, alinunua sisi kwa damu yake. Na vile alitununua sisi, tunafaa tukue sisi ni watu yake, kama vile unapata watoto wako na unawapenda. Na unaona hata kama ukipenda mtoto akikuitiza kitu chochote unastahili kumpatia kwa sababu ni mtoto wako. Na sisi ni watoto wake kwa sababu alipanda kitu ndani yetu, na ndipo sasa tunavaa kushindi kukirimia. Tuende mstari wa 18. No, 23. Wacha turuke hapo, tuende 23. Lolote nifanyalo nifanyeni kwa moyo kama kwa Yahshua, wala si kwa wanadamu. Samahani, nirudie. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Yahshua, wala si kwa wanadamu. Kwa hivyo tunahimizwa hapa, jambo lolote tunalolifanya, usiangalie mwingine ama ule mwingine. Unafanya kazi kwa sababu ya Yahshua, na usifanya kazi ukifurahisha ule mtu mwingine. Abana, kwa hivyo ni kufanya kazi ili wewe mwenyewe ujue kwamba unafanya kazi kwa uwezo wa Yahshua, kwa sababu Yahshua mwenyewe ndiye atatupatia mshahara wa ile kazi yote tunafanya. Nafikiri nikienda kutamatisha, ningetaka tuangalie maandiko yaliyo kitabu ya Yohana 17:17. Nafikiri tulikuwa tumesoma katika lesoni. Ama tungesoma kwanza, tusome Injili ya Yohana 8:31 mpaka 32. Nikitamatishia. Yohana 8:31. Nasema, basi Yahshua akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tumesikia maandiko mazuri sana hapo. Ni Yahshua alikuwa anasema na ati, mkikaa ndani yangu na mkikaa na neno langu. Hebu nirudie. Basi Yahshua akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hivyo tukikaa na neno la kweli, tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli, sababu neno limeingia ndani yetu. Alafu 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo jambo lote tunalifanya, kazi yote tunafanya kazi ya Yawe, tujue kwamba sio kazi ambaye ni kazi ya bure. Kwa hivyo tukijua ule ukweli ukae ndani yetu, nao utasimama ndani yetu, na itatufaidisha na itakuwa na faida ndani yetu. Ati mtajua kweli, na ule ukweli utatuweka huru. Ukituweka huru,
Unajua tukiangalia hii neno huru ni kitu ambacho ni neno ambalo liko na usito sana. Tukiangalia kama mtu akiwa mateka ashikwe mateka na akuwe mahali amefichwa wakati kama mwaka mzima. Alafu akuja kuachiliwa tu ama ni maabuzu, alafu akuja kuachiliwa akiwa huru. Yule mtu si atakuwa na furaha nyingi sana? Na ndiposa na maandiko ndio inakuweka huru katika majaribu yote ya ulimwengu kwa sababu umeyajua. Unajua ukitembea jambo lolote likikwaza umelisoma katika maandiko unamjua kwamba kufanya hili ni dhambi. Kufanya hili ni dhambi. Kwa hivyo umekuwa huru hata shetani akikuwekea mtego utajua vile utaruka ule mtego kwa sababu neno limekuwa ndani yako na umekuwa huru kwa ile ukweli wa Yawe. Yohana 17:17. Nafikiri ndio itakuwa chango cha mwisho. Yohana 17:17 ndilo tuliweza kusoma leo katika lesoni. Inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tumeambiwa utakase na ule ukweli, neno lako ndio kweli. Tunajua kwamba neno la Yawe ndilo liko na ukweli. Na tukiweka hiyo, tukiwekea, tukilitia manani, bila shaka tutakuwa wenye uhuru, wenye ukweli ndani yetu. Na hakuna jambo lolote litakukwasha kwa sababu unajua msingi wa ile imani. Sawa, maandiko pia tumesoma kuhusu eti na tujengwe katika msingi wa manabii na mitume. Kwa sababu ule ukweli uko ndani yako, unajua aliyepanda ukweli ndani yako ni nani. Na ule ukweli umeulimia namna gani. Kwa hivyo hata jambo lolote likikuja, hakuna hautatingishika useme kwamba hii injili nitaachana nayo kwa sababu haina faida ndani yangu. Haya maneno haitapata nafasi kukaa ndani yako kwa sababu kwanza nuru ya Yawe yameshayashwa ndio imejaa ndani yako na ndio ule ukweli. Na ukinganda ndani yako hakuna jambo lote ambaye itakukwaza. Tulisikia kwamba ukitenda ukweli utafanya ukuwe huru, lakini ukirudi nyuma Yawe atasahau na we. Kwa hivyo na tena kama ungesoma mstari wa 39 katika Ibrania tumesoma, inatuambia kwamba lakini sisi sio watu wa kurudi nyuma. Kwa hivyo tujitahidi tusije tukawa ni watu wa kurudi nyuma. Atiawe akashirike na wewe. Hawezi napata nafasi ya ukashirika sababu kila wakati unatenda yale mema. Kwa hivyo ningeomba kila mtu aweze kubarikiwa na ile neno na tuweze kulifanya research kila wakati ili tuweze kukua wenye haki mbele ya Yawe. Asanteni sana. Asante ndugu Ireri kwa nafasi hiyo ya kutukumbusha maneno kama vile Petro alivyosema kwamba madamu yupo katika maskani hii atazidi kuamsha kwa kuwakumbusha. Na tuliambiwa kwamba maandiko ndio yatakayotumika kutukumbusha, maanake ni tokeo la pumzi yake Yawe. Kwa hivyo waandishi wale hawakuandika mambo yao wakiwa wameyafikiria, la hasha, ni kutokana na uwezo wake Yawe wakaweza kuandika yale maneno ambayo leo hii ndio yatatufundisha ili tuwe na ule ukweli, tusiwe tena giza bali tuwe nuru ya ulimwengu huu. Kwa hivyo asante sana kwa nafasi hiyo ya kutukumbusha na kutuhimiza kama vile maandiko yalivyo tunenea pale. Kwa hivyo tunajua kwamba neno la Yawe ni kweli. Ukisoma katika Methali 30 mstari wa 5 na 6 utasikia kwamba neno la Yawe ni kweli. Mafundisho yote yanayotoka pale pia yatakuwa ni kweli na yaliyo nyooka vizuri. Hebu tusomee 30 mstari wa 5 na 6. Methali. Ndugu Joseph. Sawa. Methali ni 30 mstari wa 5 na 6. Na bando zangu zinawezaisha wakati wowote, acha nisome. Haya. Mstari wa 5 na 6 inasema ina leno la Yawe. Haya. Nasema hivi, nadhani bando zimeisha. Kila neno la Yawe limehakikishwa. Yeye ni ngao ya wamwaminio. Kwa hivyo kila neno ambalo tumesoma kutoka asubuhi tunahakikishwa kwamba limehakikishwa na kwamba atakuwa ngao kwa wale wote wanaomwamini.
mstari wa sita inasema usiongeze neno katika maneno yake. Kwa hivyo tumekanywa kuongeza maneno katika neno lake, asije akakulaumu. Kwa hivyo tukiongeza atakuja kutulaumu, ukaonekana umwongo. Kwa hivyo iwapo mtu ataongeza katika maneno yake, ataonekana mwongo, lakini tunajua kwamba yawe ni wa kweli. Kwa hivyo neno lake ni ngao, ama limehakikishwa na limekuwa sawa, halina unyonge wowote. Pia ukisoma katika Kutoka, iwapo sasa tutatii mambo hayo yote, manake tumefundishwa mambo mengi kutoka asubuhi, iwapo tutazidi kutii, basi tutafanyika nini? Ukisoma katika Kutoka 19 mstari wa 5 tunasikia kwamba sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Kwa hivyo tutakuwa tunu, kitu cha thamani sana alichokiteua yeye yawe, ili kiwe kinamfurahisha. Kwa hivyo tutakuwa tutakuwa tofauti na makabila mengine yote ya ulimwengu iwapo tutazidi kutii neno lake. Kwa hivyo asante. Kwa hivyo tutazidi kutii, iwapo tutazidi kutii, basi tutafanywa kuwa tunu, kitu cha thamani sana kwake yawe. Kwa hivyo ni hilo ndilo jukumu la kila mmoja, kwa sababu ukisoma katika katika Mhubiri 12 mstari wa 3 13 sasa tunaambiwa kila mtu sasa afanye nini, manake habari imeshasemwa. Ni tufanye nini? Na hilo ndilo hitimisho letu leo. Tusikie kwamba kwa sababu neno lishasemwa, maneno yamesomwa kutoka asubuhi, tukafundishwa, tukaimba, ni nini sasa kila mtu anafaa kufanya akiwa sasa mtu binafsi? Ni nini hicho mtu atakachokifanya akiwa sasa amekwisha kulifahamu neno? Sasa atafanya nini? Atafanya nini? Tutasoma katika Mhubiri ama Koheletu 12 mstari ni wa 13. Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche yawe. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kumcha yawe, nawe uzishike amri zake. Kwa hivyo kile tumebaki kushika sasa ni amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Kwa hivyo lengo letu tukua wanadamu ni kuzishika amri za yawe. Hilo ndilo jukumu alilo tuachia yawe, sasa kuzishika amri zake. Ndio maana na tunenea kila mara kwa kutumia maandiko yake mateule. Kwa hivyo sasa hilo ndilo jambo ambalo kila mtu atajibidisha kwa kuweza kwa kufuata ile kweli, ndio itakayo tuweka huru, ndio itakayo tutakasa, na ndio itakayo kuwa inatukumbusha kila mara ukitoka katika njia zake. Kwa hivyo tumesoma mengi kutoka asubuhi, na muda sasa naona umeyoyoma. Kwa hivyo tutakuwa tunatamatisha sasa. Nione kama kuna ujumbe. Sawa, nimeona. Kwa hivyo ndugu Joseph, sijui kama zimepatikana tena, zimerudi. Shalom, kumbe niko na sim card ya Telkom hapa. Ambayo huwa napewa bundles za za kufunza. Okay. Naona upande huo inashika, huko nyumbani huwa ishiki mahali naishi. Okay. Sasa ndio tume switch. That's good. Sasa tumetamatisha. Naam. Manake ratiba yetu huwa tunasema tutamaliza saa 10:45. Naam. Sasa naona tunaweza kutamatishia pale. Kwa hivyo mpate nafasi ya kuimba, kwa sababu nyinyi ndio wageni leo, mpate nafasi ya kuimba nyimbo mbili. Haya, naam. Alafu utufungie kwa maombi, alafu kama kuna jambo lolote tunaweza linaweza kusemwa baada ya sisi kutamatisha. Haya, sasa.
Netoga kenaga twa kinya zayuni Nekwa toka uloka madena ma Netoga kenaga twa kinya zayuni Nekwa toka uloka Madena madena Mesia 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 Hallelujah Tuego toni Mesia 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 Tuego toni Nasherande lo Umago idevito Kuriare amegotoria Madena madena Kuina shera nero nikema Umago idevito Kuriare amegotoria Madena madena Mesia Ya Mesia, Hallelujah, Utsuego. Ya Mesia, Hallelujah, Utsuego. Johanna Ridaga dagelo, aria me gusto, ya na ni ani dio, itura le daru. Ridaga dagelo, aria me gusto, ya Mesia, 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 Hallelujah. Otsuego toni Mesia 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 Hallelujah Otsuego toni Kenaga Tare kia gotaria Eto kaupado be Ne asha mesi Ne toga kenaga Tore kia gotanya Ne toka upodobe Ne asha mesi Ya mesi ya Mesi ya mesi ya Hallelujah Otsuego toni Mesia, Mesia, Hallelujah, Otsuego, Oyoni harama dekai amen, Hallelujah, Ukena nyanyamete iro, Iruga rekei, Oyoni harama dekai amen, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah,
Nakeumba ya mwele wake Na kinya mweli na magoro Fololi, fololi, fololi Fololi wa zayuni tuwa kenawa na inu Midori maitone mahadira Mwele mesi ya Yoshua la shoka Mwele wa zayuni niye imete Maodo mwale maodigu Mwemubela waketi waleno Nwaku maigora weide wito Fololi, fololi, fololi Fololi, fololi, fololi Wazayu mito wake nana Izuwe maidori maitone maradina Aleluya, lila mesia shoka shoka Lelero idale agereru Mwale waza yunye Nyaga Nagagawa Nigadaga toge mohikanya Tene idale akanele Kinyu fololi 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 waza yunye Toa kenanga na izuwe Mwale maitone maradira Aleluya Sokolo semoyo ibereu Nisoka garoro mele ito Sotika etare wapa metue Igonde toka mutoga Nereine fololi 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 wazayu mito wake narana Fololi maitone magadira Aleluya Ya mesi ya yashua la shoka Ah, shalom ndugu Kamau. Shalom, shalom. Ah, hizo zimetosha? Eh. Ah, haya sasa. Tuongoze kwa maombi. Haya sasa na tuombe. Yawe, twende mbele zako wakati huu. Tukisema ni shukrani kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa sabato na hadi ratiba mwisho wa ratiba yetu ya sasa. Tunasema uzidi kuwa nasi hadi sabato itakapoisha, uweze kutuongoza vyema. Na umjalie kila mmoja wetu ambaye ameweza kukusanyika siku ya leo kwa ajili ya jina lako, uweze kumjalia afya njema ili tuweze kupatana wiki ijayo. Tuweze kukusifu katika sabato yako, kukuimbia na tuweze kupata mafundisho. Uibariki kazi ya mikono yetu, kila mmoja wetu aanzapo kazi yake kesho na aweze kubarikiwa na kazi ambayo anafanya iwe na faida kwake. Wale ambao wanaugua, wale ambao wako na njaa na wale ambao wako na majaribu ya aina aina, naweka mikononi mwako uweze kuwaguza na kuwajalia. Nasi pia tunasema uweze kutuepusha na mabaya yote, kuepushe na yule muovu, na utupe riziki yetu ya kila siku. Yale makosa ambayo tunafanya kwa kujua ama kwa kutokujua, Yeshua tunasema yote uweze kufanywa yawe. Hayo naomba katika jina la Yeshua Mesaya. Amen. Shalom ndugu Kamau. Shalom, shalom. Nanipata? Nani wako.